بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من توكل عليه بصدق نية كفاه ومن توسل إليه قربه وأدناه ومن استنصره على أعدائه نصره وتولاه. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، الإخوة أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika muda huu katika namna ya kuelekezana yale yote yaliyokuwa mema na katika namna ya kukatazana yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika miezi mitakatifu. Kipindi tulichonacho ni kipindi cha miezi mitakatifu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi mitakatifu. Na huu ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii imefuatana mfululizo. Hivyo basi Waislamu tunapaswa kuwa zaidi ya makini katika kipindi hichi cha miezi mitakatifu. Mada yetu ya leo tulisema kwamba matendo mema yaliyofanywa kwa ikhlasi ni sababu ya mafanikio ya mwanadamu katika dunia na akhera. Hivyo basi ni wajibu wa kila Muislamu kuungana na mimi katika muda huu kujaribu kufahamishana yale yote yenye kuweza kutuletea mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, al-ikhlas. Ikhlas ni nini ndugu zangu katika iman? Al-ikhlas huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil qasdi, wa huwa an yurida al-'abdu bi ta'atihi taqarruba ila Allah duna shay'in akhar. Wanachuoni wanajaribu kutufahamisha tunaposema ikhlas, matendo mema yaliyofanywa kwa ikhlasi ni sababu ya mafanikio kwa mwanadamu. Ikhlasi ni nini ndugu yangu Muislamu? Sheikh anasema huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil qasdi. Ikhlasi ni kumpwekesha Allah aliyetakasika na kutukuka bil qasdi, kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa an yurida al-'abdu, nayo ni kukusudia mja bi ta'atihi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, taqarruba ila Allah, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, duna shay'in akhar, kinyume na kitu chengine chochote. Unaposikia ikhlasi ndugu yangu Muislamu ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala bil qasdin, kwa kukusudia. Yani umpokeshe Allah, uwe na makusudio, hicho unachokifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa huwa an yurida al-'abdu, nayo ni kukusudia mja bi ta'atihi, kumtii Allah, taqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, duna shay'in akhar, kinyume na kitu chengine. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya ikhlasi. Ukisikia ikhlasi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumkusudia mtu mwingine. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru, na hawakuamrishwa watu wote, illa liya'budu Allaha, isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ad-din, hali wawe wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini. Hunafaa yuqimu as-sala, hali wawe wenye kusimamisha swala, wa yutu az-zaka, na wawe wenye kutoa zaka, wa dhalika dinul qayyima,
na hiyo ndiyo dini iliyonyooka sawa sawa. Wama umiru ahlul kitabi wa ghairihim illa biibadati llahi wahdahu la sharika lahu, hawakuamrishwa ahlul kitab na wengineo isipokuwa muabudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lahu, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. La sharika lahu, iqami sala, wasimamisha sala, itai zaka, na watoe zaka. Wal hunafa, na hunafa humul mailuna an jami'il adyani ila dini lislam, na hunafa ni ile hali ya kumili, kuachana na dini zote na kubakia katika dini ya Uislamu. Hiyo ndiyo al-hunafa. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hunafa, maana yake ni kumili, kuachana na dini zote na kufuatana na dini tukufu ya Uislamu. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba tusifanye ibada zetu isipokuwa tumkusudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budullaha, hawakuamrishwa Mayahudi na Manasara, watu wote, isipokuwa muabudie Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kumtakasia Allah dini. Kwa hiyo unapofanya ibada Muislamu, unapaswa ibada hiyo uifanye kwa ikhlasin khalis liwajhi Allah, hali ya kukusudia kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo ndiyo ambayo ulioifanya kwa ikhlasi itakuja kuwa ni msaada kwako wa kuweza kufanikiwa katika hii dunia na akhera pia. Lakini ikiwa utafanya ibada ukamkusudia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hiyo haitaweza kuwa msaada katika hii dunia na kesho akhera pia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul Hajji, waqala ta'ala lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan yanala Allaha luhumuha, Allah subhanahu wa ta'ala hatopata zile nyama zao, wala dima'uha, wala damu zao, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anachokipata, ima anachokitaka kutoka kwao ni ule uchamungu. Aya hii wanasema hapo kabla watu walikuwa wakimwaga damu katika Al-Kaaba, wakisugua zile mnyama zao, wakichinja na kumwaga damu katika Al-Kaaba, wakikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafaidika na hizo nyama zao, anafaidika na hizo damu wanazozimwaga. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema Allah hapati kutoka kwao nyama zao wala damu zao, lakini anachohitajia Allah subhanahu wa ta'ala attaqwa minkum, uchamungu kutoka kwao. Kwa hiyo mtu yoyote anapofanya ibada, iwe ibada ya kuchinja, iwe ibada ya zaka, iwe ibada ya kutoa, hana budi ibada hiyo lazima aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si namna nyingine yoyote ile. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyotangulia kusema, Abdullah ibn Abbas anasema walikuwa ahlul kitab, walikuwa watu wakati wa ujahilia hapo kabla wakifanya hayo tuliyotangulia kuyasema, kwa maana walikuwa wakisugua zile nyama zao, lakini kadhalika wakimwaga zile damu zao, wakikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanufaika na zile damu na nyama wanazozichinja katika wakati wao ule. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuwafahamisha hilo, anachohitajia kutoka kwao ni ule uchamungu. Kwa hiyo na sisi pia kadhalika leo tunachohitajiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu wetu, si namna nyingine yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Al-Imran aya 29, qul, sema Muhammadin, in tukhfu ma fi sudurikum, kama mtayaficha yaliyomo ndani ya vifua vyenu, au tubuduhu, kama mtayadhihirisha yale yaliyomo katika vifua vyenu, au tubuduhu, ikiwa mtayaficha yaliyomo ndani ya vifua vyenu au mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anayajua hayo yote mlioyaficha ndani ya vifua vyenu na mlio yadhihirisha. Allah subhanahu wa ta'ala hayo yeye ni mwenye kuyajua.
kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, moja sifa yake, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur, anayajua yale yaliyofichikana katika ile khiana ya jicho na yale yaliyofichikana katika vifua vya wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hayo anayajua. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hauna namna, ibada utakayoifanya ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na nia. Ukiifanya kwa ikhlas, ibada hiyo ndiyo itakayoweza kukuletea tija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo ndiyo itakayoweza kuja kuwa msaada kwako wewe hapa duniani na kesho akhera, kwa kufanya vitu kwa ajili ya kumkusudia Allah, si kukusudia wanadamu. Ima jamii fulani ijue na kuona kwamba fulani amefanya kitu fulani, kwa sababu kufanya kitu bila ikhlas, bimaana tunasema ar-riya, kufanya ili watu wakuone kitu hicho, kitakuja kukuvurugia na kukuharibia ibada yako siku ya mwisho, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Hapo ndipo mwanadamu ataweza kupata salama, lakini vinginevyo atakuja kulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyafanya, akiyakuta yamekuwa ni vumbi lililotawanywa. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi maarufu وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب ابن نفيل ابن عبد العزة ابن الرياح ابن عبد الله ابن قرط ابن رواح ابن عدي ابن كعب ابن لؤي ابن غالب القرشي العدوي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه على صحته. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردلزباء الجعفي البخاري، وأبو الحسين مسلم ابن الحجاج مسلم القشيري النسيبوري رضي الله عنهما في صحيحيهما. Ni hadithi ambayo ni maarufu, ambayo imekuwa ikisomwa na mashekhe mbalimbali. Ni hadithi ambayo imekuwa singeni katika masikio yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi anayesimulia an amiri almu'minin, kutoka kwa amiri wa waumini Abi Hafsin Umar ibn al-Khattabi, baba yake Hafsa Umar ibn al-Khattabi an-Nufaili ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah. Hii ni nasaba ya sahaba huyu mtukufu Umar ibn al-Khattabi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Sahaba huyu anasema innamal a'malu binniyat, hakika si namna nyingine yoyote ile kusihi kwa matendo yanafungamana na nia. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanafungamana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika si namna nyingine, kila mtu atalipwa kulingana na vile ambavyo alivyonuia. Faman kanat hijratuhu, basi yule ambaye amekuwa kuhama kwake ila Allahi wa rasulihi, kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume. Wa man kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake kwa ajili ya dunia, yusibuha, basi ataipata hiyo dunia, au ili aipate dunia ataipata, au imraati yankihuha, au atahama kwa ajili ya mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Muttafaqun alayhi ala sihhatihi, basi kuhama kwake kutakuwa kwa ajili ya lile alilolihamia. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Unahu Imam al-Muhaddithin, Imam hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili, ndio maana ya muttafaqun alayhi. Hadithi hii ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zama alipokuwa anahama kutoka Maka
kwenda Madina, masahaba, ima kundi la masahaba liligawanyika katika sehemu mbili. Kuna watu wao kuhama kwao walikusudia lillah, wanahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanayakimbia madhila, chuki, tabu wanazozipata pale katika mji wa Maka baada ya kuwa wamekosa amani, wamekosa utulivu wa kuweza kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakaamua sasa, ilipokuja amri ya hijra, Waislamu wakahama kuhamia zao Madina. Sasa wapo walihama khalisan lillah, wakamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wapo waliohama kuhama kwao ilikuwa kwa ajili ya wanawake. Kuna wanawake walikuwa pale Maka wamewapenda, sasa wanahama kwenda Madina. Namna ya kuwapata wanawake wale ili wawaoe hakuna namna, ila lazima na wao wahame ili waelekee Madina. Lakini kadhalika kuna watu walihama kwa ajili ya biashara, wakaona sasa hapa Maka kundi kubwa tayari limeshaondoka, maslah na faida hivi sasa yanapatikana kule Madina, lazima na sisi tuhame tuende zetu kule Madina ili tuweze kunufaika na yale yanayopatikana kule Madina. Tetesi hizi zikapenya zikamfikia Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, innamal a'malu binniyat, hakika si namna nyingine yoyote ile matendo yanafungamana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika si namna nyingine yoyote ile kila mtu atalipwa kwa vile ambavyo yeye alivyonuia. Nia yako ndiyo itakayokufanya wewe upate malipo kwa ajili ya hiyo nia yako. Ukiwa utakusudia ibada khaliswa lillah, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa nia yako hiyo. Na ikiwa umekusudia watu wakuone, basi kadhalika watu utapata malipo ya hao watu uliotaka wewe wakuone. Lakini kadhalika ukiwa umehama kwa ajili ya mwanamke, utampata huyo mwanamke, nia yako itakuwa ndio hiyo. Lakini kadhalika ikiwa unahama kwa ajili ya biashara, unahama kwa ajili ya dunia ili uweze kufanikiwa katika dunia yako, Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kukulipa kwa ajili ya hiyo dunia yako ambayo umeihamia. Hivyo basi Muislamu, ya kupasa utakase nia yako, ikhlasi yako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, nakuja hadithi siku ya kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wataletwa watu wa aina tatu. Wataletwa watu wa aina tatu siku ya kiyama. Watu hawa shahidi, mtu wa kwanza aliyepigana jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa pili alim, ni mtu ambaye mjuzi aliyesoma na kuitambua vizuri na kuitambua sawa sawa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa tatu atakayekuja siku hii ya kiyama ni mtu ambaye munfiq, ambaye aliyetoa mali yake, akapambana, mali yake ikatumika katika sura ya kidunia, mali yake ile imemalizika na kutumika katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa shahidi, wewe umekufa kwa sababu gani? Shahidi atasema qataltu wa qutiltu fika, Allah, mimi nilipigana na nikafa kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nilipigana nikapambana kwa ajili ya kuinusuru dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, umesema uongo, si kweli, ulichokisema hakiko sawa sawa. Kwa sababu gani? Qatalta wa qutilta li an yuqala an-nasu fulanun shuja'an, ulipambana, ulipigana ili watu waseme fulani bin fulani ni shujaa, fulani na fulani ni hodari na ni bingwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atakataa, japokuwa uliuawa katika uwanja wa vita, ukakatwa mapanga, ukapoteza mali yako, ukapoteza nguvu zako, ukapoteza muda wako, ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuikataa. Kwa nini? Ni kwa sababu haukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamkataa shahidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule mwenye kupambana
atakayepigana ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, basi huyo ndiyo yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake itakuwa sivyo. Lakini mtu wa pili ataletwa ni mtu alim, mjuzi, mweredi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa, haya elezea na wewe ilikuwaje? Atasema, Allah, mimi nilisoma dini yako nikaifundisha sawa sawa, watu wakanufaika. Allah, mimi nilifanya kwa ajili yako. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye pia atamkataa. Limadha? Ni kwa sababu atamwambia, ulisoma na ukasomesha ili watu watambue kwamba fulanun alimun, fulani yeye ni mjuzi, amekusanya mafani mbalimbali, ikiwa fani za nahau, balagha, mantiki na fani zote amekusanya zile, ili watu wamjue kwamba fulani yeye ni bingwa. Hakufanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutahadhari sana wasomi zama zetu hizi, tusije tukaingia katika mtihani wa namna hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anaona yale yote yanayofanywa kwa ajili yake yeye. Na ndio maneno Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Abu Dharr, wa khaffifil himla fa inna al-atabata ta'udu, fanya wepesi kubeba mizigo kwa sababu kizingiti unachokivuka wewe ni kikubwa. Lakini nyuma akamwambia, wakhlis min al-amal, takasa matendo yako, fa inna naqida basirun, kwa sababu yule anayelipa hayo matendo Allah yeye anaona. Kwa hiyo takasa matendo yako wewe Abu Dharr. Kwa sababu gani? Amlipaji yeye anaona, anajua hili linafanywa kwa ajili yangu na hili halifanywi kwa ajili yangu. Kwa hiyo takasa matendo yako, usije ukapoteza muda wako, usije ukapoteza umri wako, kwa sababu umefanya kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa mwisho ambaye atakayeletwa katika siku nzito na ngumu, siku ya Kiyama, huyu ataletwa mtu ambaye alitoa mali yake, aliteketeza mali yake kwa ajili ya kuendeleza harakati mbalimbali za kidini. Aliendeleza madaris, alisimamia misikiti, akafanya harakati mbalimbali ambazo katika sura ya kidunia ilionekana anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna kitu alikipoteza katika nafsi yake, akafanya ili watu wajue fulani ndio anafanya masaili fulani. Hili ndugu zangu katika imani tujiepushe nalo. Lakini kadhalika kuna wakati pia unaweza ukafanya ikaonekana katika sura za kibinadamu kama unafanya kwa ajili watu waone, kumbe wewe lengo lako unafanya ili kuwashajiisha watu, ili waone kwamba kumbe hili linawezekana, kumbe hili lipo na linawezekana kufanyika. Ikawa wewe ni sababu ya kuhamasisha watu wengine. Hili katika sheria halikatazo, unaweza ukafanya kwa ajili ya kuhamasisha na wengine wafanye. Lakini chunga sana asije shaitani akakuchezea ukafanya ili jamii yenyewe itambue na kuona unachokifanya, ukapoteza yale ambayo ulioyafanya. Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi anayesumia an Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazawati faqala inna bil madinati la rijalan masirtum masira wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum habasahumul marad wa fi riwaya illa sharakukum fil ajri, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyotoka kwa Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jabir huyu radhi za Allah ziwafikie wote wawili, anasema Jabir, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake, fi ghazawatin, katika moja ya vita, fi ghazawatin, katika vita. Wakati wapo katika ile vita, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bil madinatin, hakika katika mji wa Madina, la rijalan, kuna watu, masirtum masiran, hamtoenda nyinyi mwendo wote, wala qata'tum wadiyan, wala hamtakata majangwa, illa kanu ma'akum, isipokuwa wamekuwa wao pamoja na nyinyi, habasahumul maradun,
maradhi yamezuia. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, illa sharakukum fil ajri, isipokuwa mnashirikiana nao nyinyi katika malipo. Watu hawa walibakia Madina, walishindwa kwenda kushiriki katika vita hizi kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya udhuri mbalimbali ambazo wao zimewazuia, ila nia zao na wao walitamani washiriki katika vita vile, washiriki pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakashindwa kwenda kwa sababu mbalimbali, lakini nia zao walizihudhurisha pamoja na Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Ndo Mtume akasema, isipokuwa watu hao, kila hatua mnayonyanyua kupita katika majangwa na katika mabonde, na wao mponayo. Kwa sababu gani? Na kwa sababu ya udhuru, ila walihudhurisha nia zao. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu Muislam, ndio maana hadithi tuliyoitanguliza mwanzo kusema tunatakiwa tuhudhurishe nia zetu katika matendo yetu, hata kama inawezekana yale matendo hatukiyafanya kwa sababu ya zile nia zetu nzuri, nia safi ambazo tulizikusudia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ataweza sisi kutulipa malipo kulingana na nia zetu, hata kama tulishindwa kufika na kuhudhuria katika majambo mbalimbali ya kidini, katika mambo yenye manufaa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tengeneza nia yako sawasawa, utaweza kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Abu Huraira anasema, an Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake, inna Allah, hakika ya Allah, la yanzuru ila ajsamikum, haangalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, rawahu Muslim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nyoyo zenu, katika mioyo yenu kuna kitu gani. Hata ukiwa na sura nzuri, hata ukiwa na kiwiliwili kizuri, uko handsome kwa kiwango kikubwa kile, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii huo uzuri wako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia katika moyo wako kuna kitu gani wewe ulichokiweka katika moyo wako. Ndugu yangu katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja hadithi ambayo maarufu kabisa, hadithi ambayo imekuwa ikiwaelezea vijana watatu ambao walisafiri, safari ambayo iliwachukua wao kulala katika pango. Walipolala katika pango lile, wakaja wakakwama, wakapata mitihani mbalimbali iliyowafanya washindwe kuweza kuchomoka katika pango lile. Kilichookoa na kuwasaidia kitu gani? Ni matendo mema waliyofanya kwa ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea msaada, akawapelekea ushindi katika mazingira magumu kabisa ambayo wao katika hali za kibinadamu walikuwa wameshindwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake, yakula, anasema, intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, kilitoka kikundi cha watu watatu, mimman kana qablakum, kikundi hichi cha watu watatu ni wale waliopita kabla yenu nyinyi. Hawa watu hawakuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfunulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa habari za vijana hawa wema watatu, vijana ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hatta awahumul mabitu ila ghari fadakhaluhu, walisafiri safari yao hiyo ikawapelekea kusafiri kutwa nzima, hatimaye usiku ukaingia. Safari zilikuwa ni ngumu, safari za wanyama, si safari kama za zama zetu, unasafiri kwa ndege, unasafiri kwa mabasi. Ikifika sehemu mmekwama, mnaweza mkatafuta loji mkalala, lakini hawa loji zao za kulala zilikuwa ni katika mapango. Usiku umeingia, vijana hawa watatu wakaona hatuna pa kuelekea saizi, tutafute pango ili tuweze kulala, asubuhi itakapofika tutaweza kuendelea na safari yetu hiyo.
Vijana hawa wakatafuta pango na lililoona liko sawa sawa, fadakhaluhu, wakaliingia hilo pango. Wakati wameingia katika pango lile, wamelala usiku, fanhadarat as-sakhratu min al-jabal, likadondoka pande la jiwe, fasadda alaihimul ghar, likaenda jiwe lile kuzuia mlango walioingilia. Wameamka asubuhi, wanakuta mlango walioingilia umefungwa na jiwe zito, jiwe ambalo wao wenyewe hawawezi kuliondosha jiwe hilo, na wala hawana vyombo vitakavyoweza kuwasaidia kulisukuma jiwe hilo. Lakini kadhalika wala hawana mawasiliano ya aina yoyote ile ambayo wataweza kuwasiliana na waliokuwa nje ili waweze kuupata msaada. Sasa je, ndo msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala umekatika pale? Hawawezi kupata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakakaa shura baina yao. Baada ya kukaa shura, wakakubaliana, faqalu, wakasema, innahu, hakika ya hali ilivyo, la yunjiku min hadhihi sakhra, wallahi hamwezi kutoka katika jiwe hili, illa an tad'u wallaha bisalihi a'malikum, isipokuwa nyinyi mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala matendo yenu mema. Namna ya kuweza kutoka katika kikwazo kile, namna ya kuweza kuchomoka katika pango lile ni matendo mema. Kila mtu afanye matendo yake mema, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, mimi nimefanya wema 1 2 3 4, kwa wema huu Allah niliufanya kwa ajili yako, niondoshee dhiki yangu fulani. Na hapo tunapata mafundisho ya kwamba kwa kupitia matendo mazuri tuliyoyafanya kwa ajili ya Allah, matendo hayo ni sababu ya kutatuliwa shida na dhiki zinazotuzonga katika maisha yetu. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, nilifanya khairi fulani, khairi hile Allah nilifanya kwa ajili yako, Allah niondoshee 1 2 3 4. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea dhiki na shida uliyokuwa nayo. Ukiona una wema umeufanya, unamlilia Allah kwa wema huo, na bado ikawa dhiki Allah hakukuondoshea dhiki hiyo, basi inawezekana kuna sehemu, kuna dosari katika khairi na mema unayoyafanya. Ima Allah subhanahu wa ta'ala anakucheleweshea hilo ulilolitaka wewe kwa wakati huu, atakuja kukupa baadaye. Inawezekana kumwomba mali, Allah akaona nikikupa mali kwa muda huu inaweza ikawa mtihani, ukaacha ibada, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha harakati za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sababu Allah akakuzuilia lile, akakuletea jambo jingine ambalo wewe pengine hukuliomba na haulijui kabisa, Allah pengine akawa amekuletea jambo hilo. Lakini kadhalika hapa tunapata mafundisho ya sisi kusuhubiana na watu waliokuwa wema. Sisi katika maisha yetu, katika harakati zetu, tunashauriwa na kuelekezwa kufuatana na watu waliokuwa wema. Kinyume chake, ukifuatana na watu waovu, utaingia katika mtihani wa waovu wale, ikiwa watapatwa na majanga na matatizo, na wewe inaweza ikawa sababu ya kukwama kwa sababu uliofuatana na watu waovu. Mmoja kati ya wasemaji anasema, waqtar min al-ashabi kulla murshidin, chagua kutokana na mtu wa kusuhubiana naye, kulla murshidin, kila aliyekuwa mwema. Chagua mtu wa kufuatana naye, kila aliyekuwa mwema. Limadha? Innal qarina bil qarini yaqtadi, kwa sababu rafiki siku zote huwa anafuata tabia za rafiki yake. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe Muislamu kumchagua rafiki mwema, kumchagua rafiki wa sawasawa, uweze kuongozana naye na kufuatana naye. Hata ikitokea madhila, unaweza wewe ukapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina, aliwatanguliza masahaba wengine, lakini alibaki na Abu Bakari. Alimwambia, wewe tutaondoka mimi na wewe pamoja, kwa sababu Abu Bakari ni mmoja kati ya watu waliokuwa wema. Haina maana ya wengine kama hawakuwa wema, walikuwa wema, aliwatanguliza, lakini alimbakisha Ali, akambakisha na Abu Bakari
ili aweze kusuhubiana naye katika safari. Aliwapa hawa majukumu maalum. Sasa vijana hawa wanasema la yunjikum innahu la yunjikum min hadhihi sakhara, innahu hali ilivyo, la yunjikum, hamtaokoka, min hadhihi sakhara, kutokana na hili pande la jiwe, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, isipokuwa nyinyi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yenu mema mlioyafanya kwa ajili ya Allah. Qala rajulun minhum, akasema mmoja miongoni mwao, huyu alienda kufungua mlango ule wa kwanza, alienda kufungua mlango ule wa kwanza. Maana kwa lugha zetu za sasa hivi tunaweza kusema kijana yule wa kwanza alienda kufungua, kupiga penati ile ya kwanza. Maana yake akiweka nyavuni, wanasema itakuwa amewapa nguvu na wenzake, lakini ikiwa atapoteza basi itawapotezea morali wale wenzake. Kwa hiyo qala rajulun minhum, akasema mtu miongoni mwao, Allahumma kana li abawanin shaykhanin kabirani wa kuntu la aghbiku qablahuma ahlan wala malan fanaa bi talaba ash-shajari yawma falam arih alayhima hatta namat. Kijana huyu wa kwanza anasema wema aliyoufanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Allah, Allahumma, ewe Mola wangu, kana li abawani, nilikuwa mimi na wazazi wawili, shaykhanin, watu wazima, kabiranin, wakubwa wawili, lakini wa kuntu la aghbiku qablahuma, lakini mimi moja ya sifa niliyokuwa nayo, nilikuwa siwasilishi mimi kabla ya hao wazazi wangu wawili, ahlan wala malan, simpi chakula mke wangu wala watoto wangu mpaka wazazi wangu wawili waweze kupata riziki, ndipo ninyanyue mguu mosi mguu pili na kupelekea riziki mke wangu na watoto wangu. Fana abi talabu yauma shajari, nilitoka mimi, anasema siku moja kwenda kutafuta kuni, falam arih alaihima hatta nama, nikawa sijafanya ule utaratibu wangu wa kuwapelekea chakula, sikufanya mimi kawaida yangu kuwapelekea ile riziki ambayo nimekusudia kuwa nawapelekea kila siku, na kilichonitoa ni kwenda kutafuta mahitaji mengine kwa ajili ya familia. Nilipokwenda nimechelewa kurudi, niliporudi nikakuta wazazi wangu wawili wamelala. Baada ya kulala, falahabtu lahuma ghabuqahuma fawajadtuhuma naimainin, na alichokuwa akiwapelekea wazazi wake wawili ilikuwa ni maziwa. Anasema nikabeba mimi yale maziwa nikawapelekea wazazi wangu wawili, fawajadtuhuma naimaini, nikawakuta wazazi wangu wawili wamelala. Baada ya kukuta wamelala, fakarihtu an uqidhahuma, nikachukia kuwaamsha, nikaona tabu kuwaamsha wazazi wangu wawili. Wa an aghbiku qablahuma ahlan wa mala, na mimi siwezi kulisha familia yangu kabla sijamlisha baba yangu wala kabla hajakula mama yangu. Utaratibu wangu huu ndio nilikuwa nikiufanya mimi. Kijana anasema falabathtu walqadhu ala yadai, anasema nikawa nimebeba yale maziwa na ile glasi ya maziwa ipo katika mikono yangu, antadhuru istiqadhahuma, nikisubiri wazazi wangu hawa wawili waweze kuamka. Kijana anasema hatta bariqa alfajr, mpaka alfajiri ikafika. Wasubiyatun yataghadawna inda qadamai, na watoto wangu wanapiga kelele chini ya nyayo zangu. Fastaiqadha, wakaamka wazazi wangu wawili, fashariba ghabuqahuma, nikawanywisha yale maziwa yao. Kijana akanyosha mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nimelifanya hilo, bitighaa wajhika, kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, basi tufariji sisi kutokana na hali yetu hii, min hadhihi sakhara, kutokana na jiwe hili. Famfarajat shay'an,
la yastati'una al-khuruja minhu, likasogea kidogo lile jiwe kiasi kwamba hawawezi kutoka. Kijana wa kwanza wema aliyousema kwa Allah, ima aliyoufanya, anasema mimi nilikuwa silishi wazazi wangu wala mke wangu, silishi mke wangu wala watoto wangu, isipokuwa kwanza nilishe familia yangu ambaye ni baba na mama. Waislamu, si haramu mtu kuanza kuwapa chakula familia yake, bimaana mke wake na watoto wake. Haina maana sisi tunyongeshe familia yetu hii. Ima ukianza kuwalisha wazazi wako kwa maana utaingia katika makosa, hapana. Ila yeye utaratibu aliojiwekea katika maisha yake, kwanza waweze kupata nafasi ya kupata riziki wazazi wake wawili, wazazi ambao walimlea na kumzaa kwa tabu sana sana sana, kiasi mpaka hapo alipofika. Heshima aliyoamua kuitoa kwa wazazi wake, akaamua awe anawatanguliza wao katika chakula. Lakini ndugu zangu katika imani, wengi katika sisi leo miongoni mwetu, wazee wetu tumewatelekeza, hatuna habari nao, tumewadharau, wamekuwa wakikana njaa, kiasi kwamba wazazi wana maisha, wako vizuri, wana hali nzuri, wanaweza vijana kuwakunjulia wazazi wao hali hizo ngumu na kuwaondoshea. Lakini kwa masikitiko makubwa, vijana leo tumepinda na kuwaacha wazazi wetu wakiwa katika dhiki na hali ngumu sana za maisha. Ndugu zangu katika imani, wazazi nafasi yao kubwa. Mmoja kati ya wanawachuoni walipokuwa wakiwaelezea wazazi, akasema walidaka huma sababu fi wujudika, wazazi wako wawili wao ndio sababu ya kupatikana kwako. Wala ulahuma, na kama si hao wazazi wako wawili, lama kunta maujuda, wala wewe usingekuwa mwenye kupatikana. Waqad taiba fi tarbiyatika, na hakika wazazi wako wawili wamepata tabu fi tarbiyatika, katika kukulia wewe, taban kathira, tabu zilizokuwa nyingi. Wa abuka yas'a li maishatika, na baba yako anaenda mbio kwa ajili ya maisha yako. Adkhalaka almadrasata, na akakupeleka wewe shule, indama kaburta, wakati ambapo ulifika muda wewe wa kuweza kupata masomo ya shule na masomo ya dini yako. Fa ala kulli insanin, basi ni juu ya kila mwanadamu, wajibun an yatabarra walidayhi, ni wajibu wake kuwafanyia wema wazazi wake wawili, bishai'in yastati'u amala, kwa chochote kile anachoweza kuwafanyia wema wazazi wake wawili, aweze kuwafanyia wazazi wake hao wawili, kwa sababu wamepata dhiki na tabu zilizokuwa nyingi kabisa. Na wazazi wawili ni sababu ya kuweza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ibnul barru la yadkhulu an-nara, kijana mwema kwa wazazi wake wawili hatoweza kuingia katika moto. Wal ibnul aqu, na kijana mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, la yadkhulu an-nara, la yadkhulu al-janna, hatoweza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria, kijana anasimama na chakula katika mikono yake hata bariqa alfajr, mpaka alfajiri inachomoza. Si kusimama na chakula mkononi, bali watoto wake wawili wanapiga kelele, baba njaa inauma, baba njaa, lakini anasema hamtii kitu katika mdomo na tumbo lenu mpaka baba yangu na mama yangu waweze kupata chakula. Tena anasema nachukia hata kuwaamsha, anachowapelekea ni chakula, lakini anasema nachukia hata mimi kuamsha wazazi wangu wawili. Ni namna gani alikuwa na ihtiram, heshima ya hali ya juu kwa wazazi wake hao wawili, kijana kama huyu. Jiwe lile baada ya wema huu aliyomwambia Allah, nimeufanya Allah, ikiwa nimelifanya hili kwa ajili yako Allah, tuondoshee dhiki na tabu hii inayotusumbua sisi katika eneo hili. Jiwe lile likasogea kidogo kiasi kwamba wale hawawezi kutoka. Akaja kijana wa pili, qala al-akhar, akasema yule kijana mwingine, Allahumma innahu kanat ibnatu ammi kanat ahabba an-nas ilayya, wa fi riwaya kuntu uhibbuha kaashad ma yuhibbu ar-rijal kaashad ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa. Kijana huyu wa pili yeye anasema, innahu hakika hali ilivyo, kanat ibnatu ammi, nilikuwa mimi na binti wa ammi yangu,
kanat ahabba an-nasi ilayya, binti huyu wa ammi yangu alikuwa akipendeza zaidi ya watu kwangu mimi. Ni binti ambaye niliyokuwa nikimpenda mno, bimaana alikuwa akimpenda kwa ajili ya kufanya naye machafu. Mapenzi haya yalikuwa ni kwa ajili ya machafu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema kuntu uhibbuha, nilikuwa nikimpenda mimi huyu binti wa ammi yangu, ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijali an-nisa, kama ambavyo wanamume wanawapenda zaidi wanawake, hivyo ndivyo yalivyokuwa mapenzi yangu. Pimia wewe namna ambavyo unavyompenda mkeo, mapenzi yake yalivyo kwako, basi na yeye kijana anasema nilikuwa nikimpenda zaidi kama watu wanavyowapenda wanawake wengine. Kijana huyo anasema fa aradtuha ala nafsiha, nikamtaka kwa nafsi yake, bimaana nikamhitajia mimi nifanye naye machafu. Famtana'at minni, lakini yule binti akaamua kujizuia kutokana na mimi, akakataa kufanya yale maasiya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Binti yule baada ya kukataa machafu yale, hatta alamat biha, mpaka ikampitia yule binti sanatu minasinin, mwaka miongoni mwa miaka. Fajaatni, akanijilia tena mimi kwa mara ya pili. Fa'ataituha 20 wa 100 dinarin ala an tukhliya baini wa baina nafsiha fafa'alat. Baada ya yule binti hali zake za kimaisha kuwa ni ngumu, maisha yamempiga, hana namna, hana njia, akamkumbuka yule ndugu yake, akasema ndugu yangu ana hali nzuri za kimaisha, wacha ni muendee nikamlilie dhiki na shida zinazo nikabili. Kijana yule alipokwenda kwake binti wa ndugu yake, akamwambia hilo sio tatizo, mimi nipo tayari kukuondoshea dhiki na tatizo yako na tatizo lako linalokusibu, ila ahadi yangu ni ile ile, mimi nahitaji niwe na mahusiano na wewe. Binti yule fafa'alat, kutokana na hali ngumu za kimaisha akakubali. Lakini kabla ya hapo akamkatia mzigo wa kutosha, akampa dinari 120, akampa mpunga wa maana kabisa, lengo kumlegeza ili aweze kijana yule aweze kufanya naye machafu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, machafu ambayo Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil, wala msikaribie, si kufanya kile kitendo cha kuikaribia, usifanye ukaribia zina, usikaribie. Wanasema ibtisamatun, kile kitendo cha kutabasamu, salamu, kutabasamu, kutengeneza mazingira fulani vya sheria vya kumlegeza mtu ili aweze kuingia katika yale machafu. Haya yote sisi tumezuiliwa kuweza kuyafanya, tusikaribie. Je, kufanya makosa yake ni makubwa zaidi. Allah anasema kwa sababu gani? Innahu kana fahisha, hakika zina ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbaya kabisa. Ndugu zangu katika imani, wataalamu hivi sasa wamefanya bahthi hapo katika uchafu na njia iliyokuwa mbaya, wamegundua vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Allah amesema zina ni uchafu uliokuwa haufai na njia iliyokuwa mbaya. Tendo ni lile lile kwa mkeo, lakini tendo lile lile ukilifanya nje ya ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya. Wamejaribu watu wa sayansi kuparekebisha hapo na kupafafanua. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hilo. Ndugu zangu katika imani, baada ya kijana yule kukubali kufanya maasi yale na dada yake, harakati zikawa zimeanza za kuliendea jambo lile chafu. Lakini katika nafasi hii pia wapo baadhi ya ndugu zetu wanatumia fursa hii kwa baadhi ya dada zetu ambao wana hali ngumu za kimaisha, wakaamua pia kupitia mfereji huu, kama ambavyo alivyotumia kijana huyu nafasi ya kutaka kufanya naye machafu ndugu yake, ili aweze kustarehe, aweze kumsaidia. Muislamu ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie bila kuweza kufanya naye machafu, kwa sababu unachokifanya ni kibaya na ni dhima na mtihani mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo dada zetu leo wamesoma, wako vizuri, wana taaluma mbalimbali, wana uwezo wa kufanya kazi katika vitengo mbalimbali, lakini wamekuwa hawapatiwi kazi hizo isipokuwa watoe rushwa ya ngono,
na wanaoyafanya hivyo wakati wengine mabosi ni Waislamu, kwa sababu ya mamlaka na nafasi waliokuwa nayo, wao ndio waajiri, hawawezi kutoa ajira hizo, isipokuwa watu watoe zinaa ya ngono ndipo waweze kupatiwa kazi. Madhila haya dada zetu wengi yanawapata katika jamii yetu hii leo, wengi sana haya yamewakumba. Sasa basi tujiepushe, wale wote wenye nafasi na mamlaka wasije wakaingia jarima hii, jarima ya zina, jarima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza na kuikemea kwa nguvu kubwa kabisa. Ndugu zangu katika imani, kijana huyu baada ya kuandaa harakati, kashaandaa kisu chake kwa ajili ya kuchinja. Kijana huyu alipokaa katika eneo lile lile, ameshaandaa mambo yake, amekaa sawa sawa, kafunga milango, akafunga madirisha. Kijana anasema falamma ka'adtu baina rijlaiha, zama nilipokaa katikati baina ya miguu yake miwili, qalat, yule binti akasema ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafaddal khatama illa bihaqqihi, wala usivae hiyo pete isipokuwa kwa haki yake. Haki ya kuvaa pete ile ni nini? Yeye kufuata taratibu na kuweza kumuoa binti yule, ndipo aweze kuvaa pete ile katika njia ya sawasawa. Wangapi leo tumevaa pete bila ya haki yake? Tumefanya makosa hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Na kutokea leo, baada ya kusikia nasaha hizi, vijana turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunahitaji kuzivaa pete, basi tuzivae katika misingi ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala anailingania. Kwa hiyo kijana huyu baada ya kuambiwa ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya fansaraftu anha, anasema mimi nikakimbia, nikaachana naye yule binti. Wakati huo tayari maandalizi ya lile jambo yashafanyika tayari, yani maana yake anaelekea kuchinja. Anaambiwa ittaqillaha, muogope Allah. Kwa maneno haya tu kijana yule nguvu zikamwishia, akaondoka kwa binti yule, akakaa pembeni. Anasema fansaraftu anha, nikamkimbia yule binti, wa hiya ahabbu nasi ilayya, na yeye anapendeza zaidi kwangu mimi. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, anasema nikamwachia, sikuondoka bali nikamwachia dhahabu ambazo mimi nimempa. Allahumma, ewe Allah, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa nimelifanya hilo, bitighaa wajhika, kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, basi sisi tufariji katika hali ambayo sisi tuko nayo. Famfajarati sakharatun ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, likasogea lile jiwe katika hali ambayo pia hawawezi kuondoka. Ndugu yangu katika imani, hili jambo leo tumeteleza wengi katika zama zetu hili, katika sehemu ambazo vijana mpaka wazee wamefeli katika dhambi hii, ndugu zangu katika imani. Lakini katika hali hii kijana aliamua kuachia maasiya kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo vijana wanakwenda mashariki na magharibi, kusini, kaskazini, asubuhi, jioni, kwa gharama zote zile, ili waweze kuendea machafu ya zina. Kijana anasema niliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu mimi nikaweza kupata salama. Ni jambo zito na gumu. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walifanikiwa kuchomoka katika dhima hii kwa sababu wao walikuwa ni maasum, waliweza kuhifadhika. Nabiullah Yusuf, mtihani uliomkuta kwa yule mama ambaye alikuwa akiishi naye katika nyumba ile, baada ya kumhitajia afanye naye machafu, alifanikiwa. Alikuwa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Allah, vijana tuletea mtihani wa namna hii. Huenda pengine kwa vijana wa zama hizi ikawa ni sababu ya kuteleza na kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kikubwa, jitahidi kijana na wewe mzee kuepusha nafsi yako na dhambi hii ya zina. Jiwe lile likaondoka kwa kiasi ambacho hawawezi wao kuondoka. Wakala thalith, na akasema kijana wa tatu, Allahumma sta'ajartu ujra'an wa a'taytuhum ajrahum ghayra rajulin wahid taraka alladhi lahu wa dhahaba famarrat
أجره حتى كثرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله فقال يا عبد الله أدي إلي أجري فقلت كل ما ترى من أجرك. Mwamba huyu watatu anasema niliwaajiri mimi wafanyakazi ambao niliwapa malipo yao, kila mtu alichukua malipo yake, lakini kasoro kijana mmoja aliacha, taraka alladhi lahu wa dhahaba, aliacha mali yake na akaondoka, hakuchukua malipo yake. Wapo wanaosema inasemekana yule kijana alifanya kazi kutokea asubuhi, lakini kuna vijana wengine walifanya kazi kuanzia mchana mpaka jioni. Ilipofika muda wa malipo akalipa sawasawa na wale walioanzia asubuhi mpaka wale walioingia mchana. Lakini alhasil Allahu a'lam, katika riwaya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaelezea ili kuwaje, lakini wanafanya jitihadi sababu gani ilipelekea yeye kuacha mali yake na kuondoka. Kwa hiyo kitendo kile kilimkasirisha na kumuudhi, akaamua yeye kama kususa na kuona hatuwezi kulipa sawa na walioanzia asubuhi na waliokuja mchana. Na ni kweli kibinadamu jambo ambalo kidogo linatia simanzi. Kijana yule baada ya kuacha mali yake ile, yule bwana tajiri ambaye alikuwa ameachiwa ile mali akaiendeleza. Fathamartu ajrahu, anasema nikauzalisha ule ujira wake, ile mali yake nikaitunza hata kathurat minhu al-amwal, mpaka ikawa mali nyingi kutokana na ile mali yake. Yani ile kiasi chake kidogo alichoniachia mimi sikukila, nilikiweka, na sikukiweka tu bali nilikiendeleza katika harakati mbalimbali za kibiashara mpaka mali ile ikawa ni nyingi. Baada ya mali kuwa nyingi, hatta kathurat minhu al-amwal fajaani ba'da hin, yule kijana akaja baada muda mrefu kupita, dhiki na njaa imempiga, akakumbuka sehemu fulani mimi niliacha haki yangu, sehemu fulani niliacha mali yangu, kwa hali hii niliyokuwa nayo leo, hapana, wacha nirudi kwa yule mja wa Allah ili aweze mimi kunipa haki yangu ambayo niliacha kwake. Baada ya kufika kwa yule bwana akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, addi ilayya, nitekelezee mimi ajri, malipo yangu, addi ilayya ajri, nipe malipo yangu ambayo nimeacha kipindi kile. Ni yule bwana akamkumbuka. Baada ya kumkumbuka maneno aliyoyasema, akamwambia yule bwana, faqultu, nikasema, kullu ma tara min ajrika, kila unachokiona hapo mbele yako kinatokana na mali yako, kila unachokiona kinatokana na mali yako, min al-ibil wal-ghama min al-ibili wal-bakar wal-ghanami wal-raqiq. Anamwambia kila unachokiona kinatokana na mali yako, kutokana na ngamia, ng'ombe, mbuzi na watumwa. Vyote unavyoviona hivyo vinatokana na mali yako, vinatokana na kile kiwango ambacho wewe uliniachia mimi nikakiendeleza kiwango kile mpaka leo kimefika hapo kilipofika. Sasa kila unachokiona ni katika mali yako, chukua, nenda baba yangu, kaendeleze maisha yako. Kijana yule akasema, faqala ya Abdallah, akasema kumwambia yule bwana, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la tastahzi'u bi, usinifanyie mimi istihza, usinifanyie istihza, mimi niko serious, nahitaji mali yangu. Wewe unaniambia kila unachokiona kinatokana na mali yako? Akamwambia kila unachokiona kinatokana na mali yako, chukua. Faqultu, yule bana anasema, nikasema la astahzi'u bika, sikufanyi istihza, chukua wewe katika kila unachokiona. Fa akhadahu kullahu, yule bana akachukua mali zote. Fastaqahu falam yatruku minhu shay'a, akachunga zile mali zote, hakumwachia chochote kile katika mali ile. Yule bana akasema, Allahumma, ewe Allah, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nimelifanya hilo, bitighaa wajhika, kutafuta radhi zako, fafarrij anna ma nahnu fihi,
tufariji sisi, tuondoshe sisi, tumtoe sisi katika hali hii. Farajati sakharatun fakharaju yamshun, basi lile jiwe likawa limeondoka lote pale mlangoni, wakaondoka wakaendelea katika safari yao. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Jana hawa watatu waliokoka, kilichowaokoa ni matendo mema ambayo waliyafanya kwa ajili ya ikhlas, waliyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeona mtu wa kwanza alifanya wema kwa ajili ya wazazi wake wawili, lakini mtu wa pili, yeye wa pili alijiepusha na dhambi ya zina katika hali ngumu kiasi kwamba ni kulitekeleza tu lile jambo alipoambiwa ittaqillah, akaachana na dhambi ile na uchafu ule, akaukimbia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu watatu, yeye aliamua kuachia mali yote ambayo aliikuza kutokana na malipo aliachiwa na mfanyakazi wake yule. Akasema, Allah, ikiwa nimeyafanya haya na inataka moyo kuachia mali ulioilea kwa kipindi chote na muda wote, ukaja ukaiachia mali ile bure bure, mali ambayo leo wanadamu wengi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini, wamekuwa wakienda mbio kwa ajili ya kupambana kuzitafuta mali. Tena kiasi imefika sehemu mali hizo watu hawaogopi hata kuzitafuta katika njia za haramu, iwe njia ya mizimu, iwe njia ya makafara, iwe njia itakayokuwa yoyote, anahakikisha mtu yeye anamiliki mali kwa namna yoyote ile, hahofu wala hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ya namna hii, ndugu yangu katika imani, hautaweza kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema katika sura At-Takathur, alhaakumut takathur, umekushughulisheni nyinyi wingi wa kukusanya mali, hata zurtumul maqabir, mpaka mtakapoingia makaburi. Yani mwanadamu haacha harakati na mbio za kuweza kukusanya mali, hata zurtumul maqabir, mpaka watakapoingia makaburi. Mtu sasa akishaliona kaburi ni hili, ndo anashtuka na kuamka na kuona kumbe mimi nilipoteza muda mwingi kwenye kutafuta mali. Lakini pia na hapa tunaweka angalizo, si haramu kwenye kutafuta mali ikiwa mali ni ya halali. Ikiwa mali umeitafuta katika misingi ya sawasawa, mali hiyo haina shida wala haina tatizo. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikwenda kwa Mtume kumlalamikia, wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur, ewe Mtume wa Allah, watu wenye pesa wamekwenda mbali mno, wanatuacha. Kwa sababu gani? Yusalluna kama nusali, wanasali kama ambavyo sisi tunasali, wayatasaddaquna bifudhuli a'malihim, lakini wanatoa sadaka kwa ziada ya pesa zao walizokuwa nazo. Sisi hatuna uwezo Mtume, wenye mali wanatuzidi. Sasa nini tufanye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hivi sijakujulisheni juu ya kitu, mkikifanya kitu hicho itakuwa na nyinyi mnatoa sadaka? Wasahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, bala, kwa nini usijulishe ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia, fa inna kulli tasbihatin sadaqa, hakika kila kusema subhanallah ni sadaqa, na kusema alhamdulillah sadaqa, na kusema Allahu akbar sadaqa. Kwa hiyo wewe ambaye hauna mali, sema hizi adhkari, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, leta adhkari hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema na wewe utakuwa unahesabika unatoa sadaqa. Matajiri na hili nalo wakalibaini. Baada ya kulibaini, na wao wakawa wanazileta adhkari hizi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakarudi tena kwa Mtume kumlalamikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha maneno, akasema, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Aya zinazopatikana katika suratul Jumu'ah, hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'tihi man yasha, humpa fadhila zake Allah amtakaye. Wallahu dhul fadlil azim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila nyingi mno. Kwa hiyo fadhila zake Allah anampa anayemtaka kwa kutaka kwake na maksudi yake, huwa anampa. Kwa hiyo Muislamu hukatazwi wala huzuiliwi kuweza kutafuta mali, lakini mali hiyo uweze kuitumia katika misingi ya sawa. Allah pale aliposema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi ni kujulisheni nyinyi juu ya biashara ambayo itakuwa kuweni nyinyi na adhabu kali.
tu'minuna billahi wa rasuli, kupigana katika kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, na kupigana jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Mali inahitajika, kwanza inahitajika nafsi, wanahitajika watu, lakini kadhalika pia inahitajika mali kwenye kupigania na kupambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna nafasi ya kuitafuta mali na kuweza kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shida wala hakuna matatizo. Kilichokatazwa na kilichozuiliwa ni wewe kuitafuta mali katika misingi ya haramu. Lakini pia katika hadithi tunaona mtajiri huyu aliamua kuitoa mali yake yote na kumwachia yule ambaye alimtumikisha. Leo kuna watu wengi wenye uwezo, wenye mali, matajiri, wamekuwa wakiwadhulumu watu mishahara yao, wakiwadhulumu watu haki zao. Mtu amefanya kazi mpaka mwisho wa mwezi umefika, hampi mshahara wake, hampi malipo yake. Kufanya hivi si sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia walipe wafanyakazi malipo yao kabla ya jasho lao halijakauka. Uislamu huo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuwalipa wafanyakazi malipo yao kabla jasho la yule mfanyakazi halijafika. Ikifika tarehe na muda mliokubaliana kumlipa mtu haki yake, mpatie haki yake hiyo na wala usimdhulumu. Ndugu zangu katika imani, tafute mali katika misingi ya sawasawa ili mali hizo ziweze kuwa sababu ya kuweza sisi kufanikiwa katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Kwa hiyo tufanye matendo yetu kwa ikhlasi, tuyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweza kupata salama hapa duniani na kesho akhera. Lakini matendo haya tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa matendo haya Allah tuliyoyafanya, Allah kama tulifanya kwa ajili yako na uliyakubali hata kwa uchache tulioufanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie matendo yetu, tuondoshee dhiki na shida tulizokuwa nazo, kwa sababu hawa walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe, hawakuwa malaika, hawakuwa ni mitume, bali ni kikundi cha watu ambao walifanya ibada zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo insha Allah, kwa muda huu tutaishia hapa. Tunasema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.